Multiverse. Uko nataka demo a job? Ndio huyu mimi. Let me show you to your room. I and I Rasta need no bed for accommodation. Imagine, she had the guts to wear my dress and then go on a date with her brother. Wow, boy! Haija haikukausa na kiaso ni sade na nasifa. Sasa nikaona nikause na jua ya hiyo kitu. Antivas.